Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu na nisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku nyingine ya leo ambayo ametukirimia. Nikupongeze wewe ambao umepata neema ya kuamka na kuweza kuiona tena siku ya leo. Hatukustahili, tumestahilishwa kwa huruma za Bwana. Haleluya. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku. Neno letu litapatikana katika kitabu cha Zaburi ya 92. Zaburi 92, nuru yetu ya siku inapatikana hapo kwenye kitabu cha Zaburi 92. Neno la Mungu linasema katika kuanzia mstari wa 8, anasema bali wewe Bwana mtakatifu hata milele, maana hao adui zako Bwana, hao adui zako watapotea na watendao maovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewaona walioniotea, sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni uliopandwa katika nyumba ya Bwana. Watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa wabichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, Bwana wangu ndani yake hamna udhalimu. Amen. Haleluya. Naomba nirudie tu mistari hii. Zaburi 92 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema bali wewe Bwana mtakatifu hata milele, maana hao adui zako Bwana, hao adui zako watapotea na watendao maovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama wanaoniotea, sikio langu limesikia habari zao waovu walionishambulia. Wenye haki watastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni uliopandwa katika nyumba ya Bwana. Watastawi katika nyua za Mungu wetu, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu wakati watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Amen. Hii mistari ukiisoma, ukisikiliza, ina vitu vingi vizuri na vizito. Kama nasema yeye ni mtakatifu hata milele. Mungu ni mtakatifu. Ikiwa Mungu ni mtakatifu, na sisi anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo yeye alivyo mtakatifu, basi na sisi anataka tuwe watakatifu. Yeye ni mtakatifu hata milele, sio ana utakatifu wa muda, ni mtakatifu hata milele. Kwa na sisi tunatakiwa kuwa watu wa kuishi maisha ya utakatifu. Amen. Tunatakiwa kuishi maisha ya utakatifu mbele za Bwana. Na akasema maana hao adui zako Bwana, hao adui zako watapotea na watenda maovu watatawanyika wote pia. Kwa unaweza kwenda kumwambia Bwana, hao waovu, wao wanaonitabisha, Bwana akawapoteze, Bwana akawaondoe, Bwana akawatawanye, Bwana akakuondolea hao wanaokutabisha na kuwatawanya katika jina la Yesu. Kila kitu tukiomba Mungu anaweza kufanya. Kila kitu tukiomba yeye anaweza kufanya. Anasema maana adui zako wamepotea, kumbe anaweza kuwapoteza, na waovu anaweza kuwatawanya. Anasema wametawanyika wote pia. Lakini mstari wa 10 anasema bali pembe yangu imeinuka. Kwa hiyo ukija kuangalia nini kilisababisha pembe hii isiinuke hapo kwanza, na kwa nini alianza kushughulikia waovu na maadui? Kwa sababu hao ndio sababu ya wewe pembe yako kutokuinuka. Lakini tukumbuka ameanza kwamba yeye ni mtakatifu hata milele. Kwa hiyo ukiwa mtakatifu, maadui wakiinuka wanakuzuia. Sasa wakiondolewa, na wewe ukiwa mtakatifu, pembe yako inainuka kama pembe ya nyati. Nisidhani kama kuna mtu asiyetamani kuona akiinuka.
Sidhani kama kuna mtu ambaye anatamani kuona nabaki katika kiwango hicho. Kila mmoja ni ombi lake na ni haja yake ya kwamba atamani kuinuka. Lakini lazima mwambie Mungu kwanza, niondolee hao waovu, niondolee hao maadui, hawaondoe wote na kuwatawanya kabisa. Amen. Awaondoe na kuwatawanya kabisa. Ndipo tumwambie Bwana ainua, sema bali pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati. Ametumia mfano wa nyati, mnyama mwenye nguvu, mnyama ambaye akimtazama unaona anatisha. Kwa hiyo pembe yetu inuke, tuwe na nguvu, tuweze kufanya vitu vya maana, vitu vya thamani. Asema nimepakwa mafuta mabichi. Baba akaachilia utambulisho mpya, akaachilia kibali chake kwetu, akatutambulisha, akatambulishe kazi zetu, akatambulishe biashara zetu, akatutambulishe katika jina la Yesu. Na akasema lakini jicho langu limetazama walioniotea, sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Habari zao wakati wakitawanywa, wakati wakipotezwa, tutasikia na tutaona, lakini hivyo vyetu kwetu sisi hiyo sio issue. Sisi issue ni kuona kwamba tukiinuka, pembe yetu ikiinuka na tukipakwa mafuta mabichi, na maana tukipata kibali kipya na utambulisho mpya katika jina la Yesu. Anasema mwenye haki atastawi kama mtende. Okay? Mwambie Bwana nistawishe kwa upya. Stawisha kazi yangu, stawisha biashara yangu, nistawishe. Mwambie Bwana akustawishe katika jina la Yesu. Mwambie Baba stawisha biashara zangu, nistawishe kiafya, nistawishe. Maana atakuwa na afya njema ni ustawi. Anasema atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni uliopandwa katika nyumba ya Bwana, atastawi katika nyumba ya Mungu. Lazima tustawi katika jina la Yesu. Anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Okay, kwa hiyo kumbe sisi hatutakiwi kuishiwa kuzaa. Lazima tuzae matunda hata wakati wa uzee. Anasema watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Kumbe anasema watajaa utomvu. Kwa mfano umeenda umechuma tunda, embe, papai, unaona ule utomvu ule, unaashiria uzima, unaashiria vitu vizuri, kwa sababu unaachilia ubichi, unaashiria kwamba kuna nguvu pale, kuna uhai. Yani kitu hakijafa, hakijanyauka, kiko fresh. Asema yani sitakaa fresh, yani sijui nitumie lugha gani. Asema watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, yani tutajawa na uhai, tutajawa na uhai. Anasema watakuwa na ubichi. Ukichuma mboga yako hapo unauona ukijani ule, unaona ubichi, kwamba hakuna kunyauka. Hakuna kunyauka, tutakuwa na ubichi kila wakati, sio kwa msimu fulani. Tutakuwa na ubichi kila wakati. Anasema watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, kwamba Mungu wangu ndani yake hamna udhalimu. Kwa hiyo baada ya kutendewa hayo yote, lazima tutamwambia, tutasema, tutaelezea uzuri na ukuu wa Bwana katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu asubuhi ya leo. Omba maombi hayo, jiombe kwa kumaanisha. Jiombe kwa kumaanisha. Jiombe kwa kumaanisha. Amen. Tutakwenda mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu, tutajikabidhi kwake kwa toba. Tutaomba toba, Tutaomba rehema, maana amesema yeye ni mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Na maana ikiwa yeye ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu, sawa sawa na Isaya anavyosema, kwenye moyo uliopondeka na kutubu. Kwenye moyo uliopondeka na kutubu. Kwa hiyo kisha toka kwenye toba, ndipo tutakapoenda kujikabidhi sasa na kusemesha siku yetu na kuomba haya ambayo neno la Mungu limetuelekeza. Mwambie Mungu atutambulishe kwa upya, aachilie kibali kipya, aachilie ubichi kwenye maisha yetu, utomvu, atuondolee giza, atuondolee ukame, atuondolee ukaovu. Amen. Basi tuende mbele za Bwana. Mshukuru Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, maana matendo yako ni makuu kwetu. Wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu unayetuwazia mema. Katika jina la Yesu Kristo. Kando robo koria rima shando robo siki. Riko korobo shanda rabasaka. Rapa koria manda rabasia. Rapa sikiri manda ramakoria. Rika sikiri kokoro moshanda rabasiki. Kanda rapa sikiri mando.
rapa koria manda rabasiki, riko koria manda rabasaka, riko koria mando robosiki, riko koria, rika narama koria mando robosiki, rika narama siki, riko koria mando, resa narama koria manda rabakoria, riko korobo shanda ramasiki, kanda ribo sikiri mando robo koria, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye Mungu na mwaminifu sana, ninakushukuru kwa uaminifu wako Bwana. Asante kwa kuwa umetulinda usiku kucha, umetukirimia neema ya kuwepo Bwana, umetupa siku nzuri ya leo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mwaminifu, Mfalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninatubu na kuomba rehema. Ninakushukuru kwa sababu hakuna mwingine kama wewe ambaye angeweza kufanya haya. Sisi tunalala tunakuwa kama wafu, lakini kwa huruma yako Mungu, wewe umeulali. Umesema ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Unajishughulisha sana na mambo yetu Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu mwema, ninakushukuru Bwana. Umesema unajishughulisha sana na mambo yetu. Umesema Bwana, asipoulinda mji walindao wakesha bure. Walindao wakesha bure. Hakika tunajua hatuwezi kujilinda. Hatujaamka kwa sababu tu ya fence tulizojenga. Hatujaamka kwa sababu tu ya nguzo ambazo tumeziweka. Hatujaamka kwa sababu tu ya ule ulinzi tuliojiwekea katika hali ya ubinadamu. Tunachojua kwamba tumeamka kwa sababu ya wewe Mungu uliyetulinda. Maana umesema usipotulinda alindaye na kesha bure. Hakika tumeuona wema wako na fadhili zako. Tumeyaona matendo yako makuu Mfalme. Asante kwa huruma zako mtakatifu. Asante kwa fadhili zako Emanueli. Rika mando robosia ramashanda, rika ndara makoria riku korobosiki, rika ndara makoria mando, rika ramasiki riku koroboshanda, risa ndara makoria mando robokoria, rika ndara makorobosiki, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, koropo shandara makoria, ninakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya taifa letu, asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante Mungu mtakatifu, Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa kuwa umetutetea, asante kwa kuwa umetutunza, asante kwa kuwa umetupigania mtakatifu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Baba, katika jina la Yesu, ni nani kama wewe Bwana? Ni nani awezaye kufanya kama haya? Ni wewe peke yako mlinzi wetu, unayetulinda na kututetea. Ni wewe Baba unayetushindia vita na mabaya na hatari zote. Hakika sisi tulipolala wewe ulikuwa macho, mlinzi wetu, mtetezi wetu, unayetupigania Bwana, unayetushindia vita na mabaya yote. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako, Mfalme wa falme. Pokea sifa jemedari, pokea sifa Mungu mkuu, pokea sifa Mungu usiyeshindwa, wewe uliye mwaminifu sana na wa haki. Tunakushukuru mtakatifu, tunakutukuza jemedari Mungu wetu. Pokea sifa Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa Mfalme wa falme. Baba, katika jina la Yesu kwa damu ya mwana kondoo, tunakushukuru Bwana. Ninakushukuru Mungu mtakatifu, maana imeandikwa shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake katika Kristo Yesu. Mungu mtakatifu, tunakushukuru. Kuachilia neema hii ni wewe Bwana, kutupa siku ya leo ni wewe. Umetutetea Baba usiku wa leo. Rapa shando robokoria, rika ndaraba sikiri kokorobo shanda, rapa sikando robokoria, rika mando robo sikiri kokorobo shanda, rika norobokoria mando robo siki, rika norobokoria mandara masaka, rika norobokoria mandara masaya. Baba, tunakushukuru Mungu mtakatifu, wewe uliyetuleta umbali huu Bwana. Umetupigania kuanzia mwezi wa kwanza hadi leo hii Mfalme amani. Ni siku nyingine Bwana mtakatifu umefanya. Tumebakisha siku chache ili kukamilisha mwaka huu. Tunajua Bwana tunalindwa na nguvu zako kwa imani. Wewe ni Mungu tulindaye usiyetuacha. Mfalme wa falme, Baba wa utukufu, uinuliwe, utukuzwe Kristo Mfalme. Uinuliwe jemedari Mungu mkuu, katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa wema wako Bwana. Asante kwa fadhili zako mtakatifu. Asante wewe usiyetutoa mawindo kwa meno ya adui. Wewe usiyetuacha tukaangamia. Wewe usiyeiachia nafsi yetu kuzimu. Ni wewe Baba, tunakushukuru. Pokea sifa mfalme wa falme. Pokea sifa jemedari Mungu wetu. Tunakushukuru mtakatifu mfalme wa falme. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Heshima na nguvu na utukufu ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa milele Mungu wetu, ninalibariki jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo sisi tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Uhimidiwe utukuzwe peke yako mfalme. Uhimidiwe utukuzwe peke yako kimbilio letu. Sante Mungu mfalme kwa ajili ya familia zetu Bwana. Sante Mungu wewe usiyetuacha tukaangamia. Pokea sifa kimbilio letu na msaada wa karibu. Baba, najinyenyekeza kwako Mungu wa milele. Ninashuka na kupondeka hata nchi kwa damu ya mwana kondoo. Ninaomba rehema, naomba msamaha katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Niko mbele zako Mungu mwema, takatifu Mungu wa Israeli. Najinyenyekeza kwako kwa damu ya Yesu. Naomba toba, naomba rehema mbele zako. Maana Mungu imeandikwa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu. Mungu mwenye nguvu, mfalme amani, ninaomba toba, naomba rehema kwa ajili yangu. Ninatubu kwa ajili ya familia yangu. Ninatubu kwa ajili ya watoto wangu na mume wangu na watu wa nyumba yangu. Ninaomba rehema Bwana. Ninatubu kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza mahali popote alipo. Ninasimama na damu ya Yesu Kristo. Umesema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa. Mungu, ninaomba rehema mbele zako. Ukafute kila dhambi, uovu na hatia. Ukatusafishe na kutuondolea kila uovu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa milele, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninatubu Bwana, ninaomba rehema. Ninatubu Bwana na kuomba rehema. Samehe Baba mtakatifu, samehe Mungu wetu, samehe takatifu Mungu wa Israeli, samehe jemedari, tusamehe Baba. Umesema tukiziungama dhambi zetu wewe ni mwaminifu na wa haki. Mungu wa rehema, Emmanueli, likoropo shanda rika robo koria mandariba saka. Baba, ninatubu na kuomba rehema. Tusamehe Baba, tutakase, utuoshe kwa hisopu ya damu yako, utusafishe kabisa. Futa maovu yetu yote, futa dhambi, futa uovu, futa. Umesema Bwana wa amani mwenyewe watakase ninyi kabisa. Rapa shando robo koria mando robo siki rika manda rika kando ribo saya. Futa roho dhambi zetu zote, futa kwenye roho zetu, futa kwenye nafsi, futa kwenye mili, futa Baba kwenye fikra, futa kwenye vinywa, futa kwenye mikono, futa kwenye masikio, futa kwenye macho, futa kwenye miguu, futa Baba. Rapa shando robo koria. Ondoa kila uovu, kila hatia. Umesema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa. Baba, naungama kwa ajili yangu na kwa ajili ya watu hawa. Utuondolee mauti, maana imeandikwa mshahara wa dhambi ni mauti. Mahali tulikofungulia mlango wa mauti juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu, nyumba zetu, Bwana, ninasimama na damu yako ya thamani ya agano jipya. Ikapite hiyo damu yako ikatusafishe kabisa, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu uliye hai. Mungu wa milele, Mungu mwema, wewe peke yako unayestahili sifa za moyo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa milele, Mungu wetu, nashuka kwako Baba rehema, nikikushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Asante hata kwa sababu umeiruhusu pumzi yako kuwemo ndani mwetu. Ni ishara ya kwamba liko kusudi lako ndani mwetu Bwana. Ni ishara ya kwamba kuna kitu unasubiri tukitimilize. Maana Mungu mtakatifu, wewe si Mungu wa hasara, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba yetu mwema, mfalme amani, kwa sababu kuna waliolala wakalala usingizi wa mauti. Kuna walioamka lakini wako hospitalini, wana maumivu na machungu makali. Lakini Baba, sisi umetufadhili na kutupa hii siku. Tunaendelea kukushukuru kwa wema na fadhili zako. Tunaendelea kukushukuru kwa matendo yako mema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu uliye hai. Baba yetu mwema, mfalme, tunakubariki na kukutukuza mjemedari. Tunakubariki na kukutukuza uliyeziumba mbingu na nchi. Peke yako unastahili mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, nakuja mbele zako tena asubuhi ya leo na kushukuru kwa ajili ya siku mpya leo. Nasimama katika lango la siku
Aiachilia damu ya Yesu kwenye lango la siku ya leo Bwana. Na inyunyiza damu ya thamani katika siku ya leo, katika lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, lango la alasiri, lango la jioni na lango la usiku. Ninakomboa siku ya leo kwa damu ya Yesu, nikikushukuru Mungu maana ni siku uliyoifanya. Umesema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, nasi tunafurahi na kushangilia. Hii siku ambayo umeifanya kwa ajili ya kusudi lako. Lakini wakati ukiwaza mema na mazuri juu yetu, kuzimu nayo ina mipango yake Bwana. Nasi tunasimama kinyume na mashauri ya kuzimu, tunasimama kinyume na mikakati ya adui, tunasimama kinyume na michakato yote ya shetani kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninapangua chochote ambacho kuzimu imekielekeza, ninapangua chochote kilichopangwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninavuruga, ninatengua kila shauri la giza, maana umesema semeni neno nalo litakuwa, fanyeni shauri nalo litabatilika. Maneno yote yaliyonenwa kwenye madhabahu za giza, kwenye miungu yao, kwa damu ya Yesu, na ibada zote zilizofanyika ninaziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga agenda zote za kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, mashauri yote yaharibiwe, agenda zote zitenguliwe, mikakati yote ivurugwe kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, ninaharibu kabisa kila njama za adui, ninavuruga kabisa kalenda zote za uovu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa daramakoria mando robo siki rika no robo shanda ramakoria rapa siki riko koria mando risa ndaramakoria riko robo shanda rinda ramasiki riko korobo shanda. Ninatengua makusudio yao, maana imeandikwa mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Ninatengua mashauri yao, ninabatilisha maagano yote ya kuzimu, ninasimamisha shauri la Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Chochote cha Mungu ndicho kitakachosimama, alichotukusudia Bwana ndicho kitakachokuwa. Ninakataa agenda zote za kuzimu, ninaziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavuruga kila kilichopangwa na kuzimu, ninavuruga mipango yao, makusudio yao Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Maana Mungu unatengua mashauri ya waovu, ili mikono yao isipate kuyatimiza makusudio yao. Mikono yao haitatimiza katika jina la Yesu. Na kila mkono ulionyooshwa kututenda mabaya, huo mkono unaharibiwa na kuvunjwa. Huo mkono unaharibiwa kabisa na kuvunjwa. Mando robo koria manda ramasaya. Wesema panapo majira yale yale, Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Kila mkono ulionyooshwa kwetu Baba, kwa jina la Yesu unaharibiwa. Huo mkono unaharibiwa kabisa kwa jina la Yesu. Huo mkono unaharibiwa kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono inavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunaikomboa siku yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Umesema tuisemeshe siku ishike miisho ya nchi, ili waovu wapate kukung'utwa mbali nayo. Waovu na uovu wote uliopangwa kwetu, juu yetu, watoto wetu, ndoa zetu, waume na wake na jamaa zetu, vyote vikakung'utwe mbali nasi kwa damu ya Yesu. Vikavurugwe na kutenguliwa, vikaharibiwe kabisa kwa moto, vikaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waovu wakung'utwe mbali na nyumba zetu, waovu wakung'utwe mbali na marango yetu, waovu wakung'utwe mbali na kazi zetu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema nasimama mlangoni na bisha. Kumbe unaweza kusimama mlangoni. Chochote kilichosimamishwa mlangoni kinyume na wewe Kristo wa Nazareti aliye hai, kila miungu na mapepo yaliyowekwa mlangoni ili kuingiza uharibifu, kuingiza mauti, kuingiza magonjwa, kuingiza magomvi, kuingiza misiba, kuingiza njaa katika nyumba zetu, mapepo yanaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo mapepo yaliyotumwa kuachilia magomvi kwenye ndoa, kuachilia faraka, kuachilia mateso kwa jina la Yesu. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, Baba mwenye nguvu, mfalme wa amani, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Mungu wetu mtakatifu, Baba yetu mwema, wewe Mungu wa rehema, tunatengua hicho kilichotumwa, mapepo yaliyoachiliwa kwenye marango ya ardhi, yaliyoachiliwa kwenye nyumba zetu, yaliyoachiliwa jikoni, yaliyoachiliwa kwenye vyombo, yaliyoachiliwa kwenye vyumba vyetu vya kulala, yaliyoachiliwa bafu
ubavuni, hayo mapepo yaliyotumwa yanaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Njia zote alizokusudia kupitishia uovu tunatengua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaharibu mashauri ya giza kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga kila uharibifu. Baba, umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa ambayo kuzimu imekusudia kupitisha ubaya. Baba, naachilia damu ya Yesu Kristo, ninaachilia damu ya mwana kondoo. Ubaya wote unaharibiwa na kutenguliwa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku ya leo Mungu. Kile kilicho chema kilichopangwa tunakipokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakipokea kwa damu ya mwana kondoo. Tunapokea yale ambayo Mungu umeyabebesha. Wewe ambao umesema wewe ni mtakatifu hata milele. Maana adui zake wote wa Bwana, hao adui wote wanapotea. Ninapoteza kila maadui. Ninapoteza hao maadui waliopangwa. Ninapoteza hao maadui walioinuliwa na kuzimu. Hao maadui wa kazi zetu, maadui wa nyumba zetu, maadui wa ndoa zetu, maadui wa familia zetu. Maana Hamani alikuwa ni adui wa Wayahudi, lakini baada ya hapo Esta akapewa nyumba ya Hamani. Mungu, katika jina la Yesu, kila adui wa marango yetu, kila maadui wa kazi zetu, kila adui wa ndoa zetu, Baba, katika jina la Yesu, hao maadui wanakamatwa kwenye ulimwengu wa roho saa hii. Wa maadui wanakamatwa na kupotezwa. Hao maadui wanakamatwa na kupotezwa. Maana anasema hao maadui zako watapotea katika jina la Yesu Kristo. Maadui wote wakapotezwa kwa jina la Yesu. Hao maadui wakapotezwa na kuangamizwa. Hao maadui wakapotezwa na kuangamizwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwana kondoo, kila adui akapotezwa na kuangamizwa. Kila adui akapotezwa na kuangamizwa. Sema nao watendao uovu watatawanyika. Wanatawanywa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawatakubaliana wala hawatakutana. Hawatalithibitisha kusudio lao walilolipanga dhidi yetu. Kwa damu ya Yesu wanatawanywa na kupotezwa. Wanatawanywa na kuangamizwa. Wanatawanywa maadui na kupotezwa. Waovu wote wanaharibiwa. Waovu wote wanatawanywa. Maadui wote wanatawanywa kwa damu ya mwana kondoo. Maadui wote wanapotezwa. Waovu wanatawanyika kwa jina la Yesu. Umesema bali pembe yangu imeinuka. Baba, ukatuinue mfalme amani. Inua kazi zetu, inua biashara zetu, inua ndoa zetu, inua maisha yetu. Baba, ukatuinue kwa ajili ya jina lako, kwa sababu umesema yote niyafanyayo si kwa ajili yenu, bali ni kwa ajili ya utukufu wa jina langu takatifu. Mungu, tuinue ili ukapate kutukuzwa, maana kama tutakapokuwa tutakudhibitisha wewe. Baba, ukatuinue mfalme amani. Asema bali pembe yangu imeinuka kama pembe ya nyati. Baba, ukatuinue pembe, kainue pembe zetu, ukatufanikishe, ukatustawishe sana, tukafanye yaliyo makuu katika jina la Yesu. Rekamando robo saka. Baba, ukatuinue. Baba, ukatuinue. Baba, ukatuinue. Kristo, ukatuinue katika jina la Yesu. Ukatuinue mfalme amani. Na ukasema nimepakwa mafuta mabichi. Achilia utambulisho mpya, e Bwana. Achilia kibali chako. Umesema sisi ni nuru ya ulimwengu. Baba, tufanye kuangaza mahali tulikofichwa, tunafichua mahali biashara zetu zilikofichwa, mahali majina yetu yalikofichwa, mahali huduma zetu zilikofichwa. Vilivyofichwa vya kwetu vikafichuliwe. Vilivyofichwa vya kwetu vikafichuliwe. Vichwa vya kwetu vikafichuliwe. Baba, ukatuinue na kutuangazisha. Nuru yako ikaangazie njia zetu. Ukatufadhili na kutupa amani yako katika jina la Yesu Kristo. Achilia kibali chako, e Bwana. Kibali chako kwenye biashara zetu. Kibali chako kwenye vipawa na ndoa. Kibali chako Bwana. Kibali chako kwenye majina yetu. Kibali chako kwenye utumishi wetu. Baba, achilia kibali chako. Ukatupake mafuta mabichi. Ukatutambulishe, e Bwana, kama ambavyo ulimtambulisha Yesu. Ukasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Ndivyo Bwana, nasi tunaomba hiyo neema ya kutambulishwa na kutambulika. Tunaomba neema ya kutambulishwa na kutambulika. Ukatuinulie watu wa kututambulisha. Ukatuinulie watu wa kusemea mazuri kama ambavyo Yohana alimsemea Yesu. Baba, nasi tunaomba ukatuinulie watu wa kutusemea mazuri. Ukatuinulie watu wa kutusemea mazuri kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ukatuinulie watu wa kutusemea. Ukatuinulie watu wa kutusemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatuinulie watu watakaotusemea mazuri, watakaotusemea mazuri kwa jina la Yesu, watakaotusemea mazuri kwa damu ya mwana kondoo. Ukatupake mafuta mabichi. Tunaondoa kila vifuniko vilivyotufunika. Tunavua kila
mavazi ya giza, tunavua mavazi machafu, tunapasua mifuniko iliyofunika majina yetu, iliyofunika sura zetu, iliyofunika biashara zetu, iliyofunika ofisi zetu. Tunapasua kwa jina la Yesu. Tunapasua hiyo mifuniko, tunavua hayo mavazi machafu, tunavua mavazi machafu, tunavua kila vazi chafu, tunavaa mavazi mapya, tunavaa mavazi mapya, mavazi ya sifa. Katika jina la Yesu tunavaa mavazi ya sifa, mavazi ya thamani nyingi, mavazi mazuri. Ukatutambulishe kwa upya, ukatupe kibali chako, ukatueneze kila upande, ili jina lako lipate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia utambulisho, achilia utambulisho mpya, achilia neema mpya juu yetu, achilia neema mpya kwa damu ya Yesu. Umesema jicho langu litatazama na unasema jicho langu litawatazama walioniotea, na sikio langu litasikia habari za waovu walionishambulia. Baba, tupe kusikia na kuyaona matendo ya waovu, tupe kuyaona malipo yao, tupe kuyaona malipo yao, tupe kuona malipo ya wasio haki, tupe kuona Baba juu ya malipo yao waliotutesa na kutuinda katika jina la Yesu Kristo. Umesema wenye haki watastawi kama mtende. Baba, katika jina la Yesu ninaomba roho ya ustawi. Baba, naomba kustawi, ukatustawishe Bwana, tustawishe katika kazi zetu, tustawishe kwenye nyumba zetu Baba, ukatustawishe kila mahali. Tunaomba kustawi, maana umesema kwa kila kazi mna faida, umesema na kila alifanyalo litafanikiwa. Baba, tupe faida juu ya tunachokifanya, na Baba, tunapovifanya vikafanikiwe. Wewe unaibariki kazi za mikono yetu, ukatubariki na kutuzidisha, ukatupe kustawi kwa damu ya Yesu, ukatupe kustawi kwa jina la Yesu, ukatupe kustawi. Umesema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Baba, tupe kustawi na kuimarika, tupe kustawi, tupe kustawi. Tunakataa kuwa duni, tunakataa kufanya vitu dhaifu katika jina la Yesu Kristo. Umesema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba ya Mungu wao. Baba, tutastawi katika nyumba ya Mungu wetu, tutastawi katika jina la Yesu. Watoto wetu watastawi, familia zetu zitastawi, maisha yetu yatakuwa yana nuru na baraka katika jina la Yesu. Tasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee, tutazaa matunda katika jina la Yesu. Utatujaza maisha ya utomvu. Tunakataa ukame na ukiwa na ukaufu kwenye mikono yetu. Tunaachilia utomvu na ubichi na umande. Tunamiliki vyote kwenye mikono yetu, ubichi, umande na unono katika jina la Yesu Kristo. Utomvu kwenye mikono yetu, hatutanyauka wala hatutapungukiwa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tupe ubichi, tupe umande, tupe unono katika mikono yetu. Tunakataa ukavu, tunakataa ukiwa, nakataa utupu, nakataa giza, nakataa kwa damu ya Yesu. Bali nuru yako ikaangaze, ubichi, utomvu na umande vikawe juu yetu katika jina la Yesu. Tupe kutangaza fadhili zako Bwana, tukaseme hakika Mungu wetu hana udhalimu ndani yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ukatutendee kwa ukarimu wako, ukainue pembe zetu Bwana, ukatufadhili, maana Daudi anasema wewe ndiye muinua kichwa changu. Ukatuinue Mungu mtakatifu na kututambulisha. Umesema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako Baba. Ukawainua hao watu kwa ajili ya maisha yetu, wainue kwa ajili ya kutusemea mazuri, ukawainue kwa ajili ya kutuonyesha mahali pa kukanyaga Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, mfalme amani, tunakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye mchungaji wetu ambaye hatutapungukiwa. Mungu katufadhili kwa fadhili zako kuu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kibali chako, asante kwa ajili ya utambulisho mpya, asante kwa ajili ya sifa zako ambazo Mungu anaenda kuziachilia juu yetu, asante kwa ajili ya ile neema inayoenda kutuwezesha kufanya zaidi ya wanaotutesa na kututaabisha na wanaotuotea. Tutayaona malipo ya wasio haki, tutaona malipo ya wanaotuwinda kwa jina la Yesu. Tutasikia na kuona habari zao ya waovu, matendo yao tutayashuhudia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Baba, katika jina la Yesu tunakabidhi siku yetu mikononi mwako.
tukiombea watu wanaosafiri mahali, tukiombea ulinzi wako Roho Mtakatifu. Tunaenda kinyume na roho za ajali na mikakati yote ya shetani. Mahali popote shetani ameachilia alama za uaminifu kwa ajili ya umwagikaji damu, Baba tunaachilia damu yako ya thamani ikapite. Naenda kinyume na roho zote za ajali. Tunapindua hizo uharibifu zote. Tunapindua hizo meza za kuzimu zote, tunaziharibu. Mitego yote ikateguliwe, maana umesema utaiachia nafsi yangu kuzimu. Kwa damu ya mwana kondoo tunakataa. Tunakusihi Roho Mtakatifu, simama mwenyewe Bwana. Simama usaidie, simama ukatuonekanie, simama ukatutenge na mabaya na hatari zote. Mungu tunatubu kwa ajili ya wagonjwa wote walioko hospitalini na majumbani. Tunaomba toba na rehema kwa ajili yao, maana wewe ni Mungu utuponyaye. Ponya baba yule na mama yule, kijana yule na mtoto yule Bwana. Baba tazama yule mama ambaye tumbo lake limefungwa, hata siku za kujifungua zimepitiliza. Ninaomba neema yako ikashuka hapo juu yake kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu mtakatifu Bwana, ingilia kati mtakatifu, ingilia kati ya afya za watu wako, ukawaponye, maana umesema wewe unaponya na kuokoa, unatenda ishara na maajabu duniani na mbinguni. Ninakusihi Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, ukasimame mwenyewe Bwana, ukarehemu na kuponya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi daktari wamesema nini, umesema yote kwako yanawezekana kwake aaminie, na tunaamini ya kwamba unaweza kutenda, na ukasema wewe ndiye uzalishaye uweze kufunga tumbo. Wamama wanajifungua salama kwa damu ya Yesu. Baba mwaminifu, Mungu wetu, tunadhabihu siku ya leo yote mikononi mwako. Tulinde tunapotoka na kila tunapoingia. Tuzingire kwa wigo wako kila upande. Tufunike kwa utukufu wako kama vazi. Tupe neema yako na kibali chako, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Tuinue Bwana, tuwezeshe. Tunaomba kwa ajili ya taifa letu. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye barabara zote za mikoa, za wilaya, tarafa na vitongoji na kata. Tunamwaga damu ya Yesu, tunanyamazisha damu zinazolia za ajali, za mauaji au utoaji mimba zinazodai visasi, tunazinyamazisha kabisa kwa jina la Yesu. Tunaomba Mungu mtakatifu, wewe ambaye ni Mungu wa haki, ukasimame mwenyewe Bwana mtakatifu. Nyamazisha kila kelele zote kwenye ardhi, bali damu yako ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Atujalie neema yako Roho Mtakatifu. Tujalie neema yako kimbilio letu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba yetu wa mbinguni, ajali zote zinafungwa kwa damu ya Yesu. Tunakataa kuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za mashetani. Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, tunafunga hayo malango ya kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunafunga kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba neema yako juu ya walioondokewa na wapendwa wao kwa njia mbalimbali, wenye huzuni na uchungu. Mungu tunakusihi katika jina la Yesu, ingilia kati kwa neema na rehema zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, tunaombea taifa letu. Tunaomba amani na ulinzi wako. Viongozi wape hekima na maarifa namna ya kusimama na kuongoza taifa hili kwa kusudio lako. Tunaliombea kanisa lako Bwana, lisimamishe kwenye kusudi lako Mungu. Ile hekima iliyo namna nyingi julikane mbele ya falme kwa njia ya kanisa likadhibitishe kusudio lako. Litie nguvu, liondolee hofu na uoga. Kanisa lisiwe kama pango la wanyang'anyi, bali likadhibitishe makusudio yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya siku ya leo, maana ni siku njema na ni ya baraka. Tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Imeandikwa, mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Hakuna habari mbaya, umetupa amani kila upande. Katika jina la Yesu Kristo umetuneemesha kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu, hayo mabaya hayatasikika katika malango yetu wala hayatatukaribia katika jina la Yesu. Watenda mabaya wajikwai na waanguke, wakapoteze njia zao zikawe giza na utelezi kwa damu ya Yesu. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Asante kwa ajili ya matumbo ya uzazi. Asante kwa ajili ya afya njema. Asante Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya biashara. Asante kwa ajili ya huduma. Asante kwa ajili ya maombi. Asante Mungu, chote ambacho Mungu umetutendea tunakushukuru.
Pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa maana wewe ni mwaminifu. Bariki kazi zetu, tubariki tunapoenda katika kazi zetu, tuachilie hekima na maarifa, tusaidie kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ufundi wa kila namna, na kila anachokifanya kila mmoja akapate kufanikiwa, maana umesema kwa kila kazi mna faida, na utabariki kazi ya mikono yetu, na usema kila walitendalo litafanikiwa. Tupe kufanikiwa Bwana. Tunakataa mabaya, wote wanaoinuka kuleta machozi na huzuni, wapinzani wanaosimama kwenye njia zetu, Mungu mkono wako uwe juu yao, maana umesema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Tunaachilia ghadhabu yako ikawe juu yao. Tulinde, tuzingire kwa wigo wako kila upande, na ukatupe amani na kutustarehesha. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Mpendo wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema na Mungu wa mbinguni akutendee mema. Nina uhakika hatutakuwa sadaka za kafara kwenye madhabahu za mashetani. Kama Mungu aishivyo, tutamiliki, tutaneemeka, tutaishi kwa amani sisi na nyumba zetu. Hakuna mabaya wala taarifa mbaya itakayotukaribia katika nyumba zetu. Basi Mungu atusaidie na atutendee mema tunapoenda kufunga huu mwaka. Chochote ambacho kimepangwa kutuangamiza tunakiharibu kabisa kwa damu ya Yesu, na tutafunga mwaka wetu salama kwa utukufu wa jina la Bwana. Sisi na nyumba zetu na watu wetu tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Mwambie Bwana kanifanyie ishara ya wema ili niweze kumaliza mwaka salama, na maadui zangu wapate kuona ya kwamba kila wanapokimbilia wanakuwa salama. Amesema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki wakikimbilia wanakuwa salama. Kwa hiyo kila kitu cha kwetu tunakificha katika jina la Yesu. Tunaficha afya zetu, watoto wetu, mali zetu, kila kitu cha kwetu tunaficha katika jina la Yesu ili tukapate kuwa salama. Basi Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakutakia siku njema na siku zilizobaki, ili tunapoikaribia siku za sikukuu, tunapoingia kwenye sikukuu hizi, Mungu atupe neema ya kuvuka na adui asitumie kitu chochote kuachilia uharibifu kwenye maisha yetu. Mungu wa mbinguni akubariki. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757111639, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.